Katika tamasha ya kaunti ya Maryland mnamo 2017, tuzo nguruwe hazikuonekana bora. Wakulima waliripoti nguruwe wenye homa na macho yalivimba na pua zilizokuwa zinatoa majimaji. Lakini wakati maafisa wa tamasha wana wasiwasi juu ya nguruwe, idara ya afya ya Maryland ilikuwa na wasiwasi juu ya kikundi cha wanaohudhuria wakiwa wagonjwa. Wengine walifuga nguruwe, wakati wengine hawajawahi kukaribia zizi zao. Ila punde 40 ya waliohudhuria wangegunduliwa na homa ya nguruwe. Mara nyingi zaidi kuliko hivyo, wanyama wagonjwa hawaambukizi wanadamu. Lakini wanapofanya hivyo, maambukizo haya ya aina ya msalaba au kuruka kwa virusi yana uwezo wa kutoa magonjwa mabaya. Ni vipi pathojeni kutoka kwa spishi moja kuambukiza nyingine? Ni nini hufanya aliye mgonjwa kuruka kwa hatari sana? Virusi ni aina ya vimelea vya kikaboni vinavyoambukiza karibu kila aina ya maisha. Ili kuishi na kuzaliana, lazima wapite katika hatua 3: gusana na mwenyeji anayeshambuliwa, maambukizi na ongezeko, na maambukizi kwa watu wengine. Kama mfano, wacha tuangalie mafua ya wanadamu. Kwanza, virusi vya mafua hukutana na mwenyeji mpya na huingia kwenye njia ya kupumua. Hii sio ngumu sana, lakini ili kuishi kwa mwili huu mpya, virusi lazima viongeze maambukizo yaliyofanikiwa kabla ya kukamatwa na kuvunjwa na mfumo wa kinga. Ili kukamilisha kazi hii, virusi vimebuni maingiliano maalum na spishi zao za mwenyeji. Virusi vya mafua ya binadamu hufunikwa katika protini zilizobadilishwa ili kuungana na vipokezi vinavyolingana kwa seli za kupumua wa binadamu. Mara tu ndani ya seli, virusi hutumia marekebisho ya ziada ili kuiba mashine ya uzazi ya seli mwenyeji na kuiga vifaa vyake vya maumbile. Sasa virusi vinahitajika tu kukandamiza au kukwepa mfumo wa kinga wa mgonjwa muda wa kutosha kuiga kwa viwango vya kutosha na kuambukiza seli zaidi. Hapo homa inaweza kupitishwa kwa mwathirika mwingine kupitia upitishwaji wa viowevu vya mwili vilivyoambukizwa. Walakini, kupiga chafya rahisi pia huleta virusi kwa wanyama, mimea au hata chakula chako cha mchana. Virusi hukutana kila mara na spishi mpya na kujaribu kuziambukiza. Mara nyingi hii hufeli. Katika hali nyingi, utofauti wa maumbile kati ya wenyeji hawa wawili ni kubwa sana. Kwa virusi vilivyobarika ili kuambukiza wanadamu, kiini cha seli letuti kinaweza kuwa ya kigeni na yasiyoweza kufikiwa. Lakini kuna idadi kubwa ya virusi vinavyozunguka katika mazingira, yote yenye uwezo wa kukutana na wenyeji wapya. Na kwa sababu virusi huzaa haraka kwa mamilioni, wanaweza kukuza mabadiliko ya nasibu haraka. Mabadiliko mengi hayatakuwa na athari au hata kuthibitisha hatari, lakini sehemu ndogo inaweza kuwezesha pathojeni kuambukiza bora spishi mpya. Uwezekano wa kushinda bahati nasibu hii ya maumbile inaongezeka kwa wakati, au ikiwa spishi mpya zinahusiana sana na mwenyeji wa kawaida wa virusi. Kwa virusi vilivyozoea na mamalia mwingine, kuambukizwa binadamu kunaweza kuchukua tu mabadiliko kadhaa. Na virusi zilizozoea sokwe, mmoja wa jamaa zetu wa karibu wa maumbile, huenda zisihitaji mabadiliko yoyote. Inachukua zaidi ya wakati na kufanana kwa maumbile ili mwenyeji kuruka kwa mafanikio. Baadhi ya virusi vinaweza kuingia kwa urahisi kwenye seli za mwenyeji mpya ili hushindwa kuepuka mfumo wa kinga ya mwili. Virusi vingine vinaweza kuwa na ugumu kuenea kwa wenyeji wapya. Vinaweza kufanya damu ya mwenyeji kuwa na maambukizi, lakini sio mate yake. Walakini, mara tu virusi vinapofanikiwa kuruka kwa mwenyeji mwingine na kufika hatua ya maambukizi, vinakuwa hatari zaidi. Sasa vikikuwa ndani ya wenyeji wawili, vinaongeza mara 2 uwezekano wa kubadilika na kuwa virusi vyenye mafanikio zaidi. Na kila mwenyeji mpya huongeza hatari ya mlipuko kamili wa ugonjwa. Wataalamu wanatafuta mabadiliko ya kijeni yanayofanya virusi kama vile homa ya mafua kuwa na uwezekano wa kuruka kwa mwenyeji mwingine. Kutabiri mlipuko unaoweza kutokea baadaye ni changamoto kubwa. Kuna aina nyingi za virusi ambazo ndio tunaanza kugundua sasa. Watafiti wanaendelea kuchunguza bila kuchoka biolojia ya pathojeni hizi, na kwa kufuatilia jamii ili kutambua kwa haraka milipuko mipya, wanaweza kuendeleza chanjo na taratibu za udhibiti ili kuzuia magonjwa haya hatari. Je, umewahi kuhisi kwamba hujui vya kutosha kuhusu mwili wako mwenyewe? Jisajili kwenye kituo hiki ili upate maelezo kuhusu kila kitu, kuanzia upara hadi ukuaji wa misuli hadi kwa nini tuna nywele katika sehemu mbalimbali. Endelea kufuatilia na uwe na hamu ya kujua.